Martha Wangui, mwenye amebebwa na maji ni mtoto wangu. Habari tumeletewa na kijana mwingine mwenye walikuwa na yeye. Tu walikuwa anafuka mto pale kwa daraja na maji ikakuja ikambeba. Na hivyo akaenda, tumeenda paka Kiambio. Tumeenda tu tukiteremka na mto, lakini bado hatujampata. Naomba rescue team itusaidie kumtafuta sisi ndio tumpate. Hata tukijaribu kutafuta kwa hii maji hatuwezi bila rescue team. Kijana wangu ni kijana mzuri, ni kijana ako form 2 anasoma Kevima High School. Ametoka tu kwa nyumba saa 2. Alafu sasa akaniambia mama nakuja. Sasa kidongo ndio sasa nikaletewa ripoti, tukaletewa ripoti na kijana mwingine. Akati Johnny wameenda kufuka pale, ati ameanguka kwa mto na ameenda. Ndio tukakuja kumtafuta hatujampata, tukateremka hivyo. Tujampata. Jiro, mkaji wa Bahati Estate under Makadara constituency. Nilikuwa kwa nyumba usubuhi na nikasikia majirani wakipita wakisema twende tukaita Mama John kwa kanisa. Twende tukaita Mama John kwa kanisa. So kawaida mimi nikatoka kuuliza John nini ameshikwa tena? Nikaambiwa hapana, ajeshikwa, amepelekwa na mto. Hapo na hapo tukasema wacha tufuate twende kaangalie kwa mto mahali ameangukia. Tukapata vijana wakatuambia John ameenda hivyo na maji, tumejaribu kumshikilia lakini akatuzidi. Akaenda na maji, sisi tumemwona huko mbali akienda. Sisi tukaamua kama wamama jirani twende police station tukatafute usaidizi pale. Tukaenda Jogoo Road police station tukaripoti, lakini tumeambiwa tukipata mwili ndio twende tuambie, ndio wakuje wafanye kazi ya polisi atikupiga picha fasalie tushaona mwili, na hata sasa hivi hatujaweza kuona ule mwili wa kijana wetu. Tumetoka kutoka Bahati tumeenda mpaka Kiambio, na vile tunauliza tu wengine wanatuambia kuna mwili imepita, wengine wanatuambia hatujaona, lakini tumefika mpaka Kiambio daraja zote mbili. Maji hujaa mpaka juu ya bridge, hata inakuwa ni ngumu sana watu kupita. Lakini ile usaidizi kubwa tulikuwa tunaomba kwa leo ni tupate rescue team watusaidie tuweze kurescue, hata kama amekufa lakini tuweze kupata kwa mwili wake, hata kama ni leo tu tuone, tuone mwili wake, tukiona tutafurahia. Vile inajaa tu watujengee bridge poa, na hata watuwekee rail guards juu ya watoto. Kuna watoto wanatoka ngambo hii wanaenda shule ngambo hii, na kuna wale wanatoka Bahati wakienda Isili. So tungeomba hata bridge iwekwe guard, na hata ipanuliwe na inuliwe juu kidogo. Walikuja tu kuona mto, manake waliambiwa mto imejaa. Na kawaida hii mto ikijaa watu wanasemaga kuna wakati nabebaga vitu kutoka huko juu kama Kikomba na huko. So walikuja tu kuangalia mto vile kulala kukinyesha. Bwana Governor Sakaja, tunaomba tu kama wakaaji wa Eastlands, hizi bridge zetu ambazo zimeunganisha maeneo ya Isili na Bahati, Jerusalem na Kiambio, tutengenezee tu bridge angao tu at least ambazo watu wanaweza kupita kwa bila ungumu wowote. Manake kama sasa hii ukaiona ni nyembamba, alafu hata ina guard kwa watoto, na hata wamama saa zingine wanalemewa kupita na watoto wakibeba ama mizigo. Kwa majina naitwa Timothy Atundo, mimi ni chairman wa Court 13. Na imvu imetuletea madhara, manake tumepoteza kijana mdogo sana. Alikuwa anajaribu kuvuka bridge, hii bridge hali yake sio mzuri, iko hali duni. Pia tungependa Bwana Sakaja atusafishie mto, manake takataka mingi ziko kwa mto, hata ikijaa hawezi jua njia iko wapi. Tungependa pia tuweke rail guards in case kuna emergency kama hiyo, mtu anaweza jishikilia. Na imvu imeleta madhara, na kila ningeomba ya kwamba serikali itukumbuke pia, manake mvua imeleta madhara mengi sana, na tusiposhughulika na kuchukua hatua ya dharura, wengi tutawapoteza kwa hii Nairobi River. Mimi ningesema hivi, serikali ingekuwa na mwindu bora wa kuchunga hizi maji huko juu zisifike huko chini na hiyo takataka. Ndio vijana wasiweze kuingia kwa mto kuokota takataka, maana ndio inaenda kwa wakiingia kwa mto na waenda kuokota takataka na sababisha vifo. Hasa ingeweka kichungu pande ya juu ya museum huko kabla ifike huko, inakuwa iko maji yako safi. Hata ningeomba wazazi pia wajumuike wakatazwa watoto wao kuja kwa mto, maana sasa ni hali hatari na mvua inazidi. Mzazi achukue jukumu akana watoto wake chini, waelezee hii ni hatari, hii ni mzuri na itasaidia sana. Hapa tuko Bahati Estate na tuko kwa bridge yenye inaunganisha Bahati Estate na Isili. Tuko hapa kwa sababu kuna kijana wa area yetu amebebwa na mto, na ni kijana mdogo sana, kijana wa 15 years. Huo ni mtoto aliingia form 1 juzi, so unaweza imagine kama wazazi tuko na ile uchungu.
Kitu ningependa kuomba ni kwa county government na national government, tunaomba tutengenezewe hizi bridges zetu juu ni ndogo sana, ni narrow na at the same time zinatumiwa na watu wengi. Tungeomba pia huku kando kama kuna kitu inaweza fanywa kukuwe na prevention, cause east side tuko na manyumba na pia tukiangalia ile pande nyingine kuna manyumba. Other than na mtu kubebwa na maji hapa kwa mto, kuna venye hii maji bado inakuwa mingi sana such that inaingia kwa nyumba za watu. Sasa kuna watu wametupa TV, kuna watu wametupa viti, wametupa mattress na vitu za dhamana sana zao. Simply because maji inatoka kwa mto inaingia kwa nyumba. Kama kuna venye tunaweza saidiwa kama wakaaji, inaweza kuwa poa. Kwa majina naitwa Gedhua Wakoine. Na tunaomba kama itawezekana kwa saa hii tuwekewe bari ya karibu na mto, alafu governor Sakaja mwenyewe tunamuomba kwa unyenyekevu, hii bridge ni kidogo sana ya watu kuvuka kutoka Bahati kwenda Isiri. Kama itawezekana tuwekee bridge mkubwa, tutashukuru. Wale wako karibu na mto kwa saa hii kwanza watoke, mvua ikipungua warundi.